Mwasanga ni mwanafunzi mpendwa na wasikilizaji wote, tunawakaribisha sana katika masomo haya ya mtandaoni. Karibu. Na mtazamaji wangu, ukiona ninalikunja shati, usidhani eti nataka kupigana na mtu. Tena mimi mambo ya vita, hapana. Mimi vita niliwaachia wanajeshi na watu ambao wanaishi katika karne za huko nyuma, ambako watu walikuwa wakipimana nguvu kutokana na eti misuli. Siku hizi nguvu si misuli, nguvu ni akili zako, mawazo yako, fikra zako, ufahamu wako na uelewa wako wa mambo. Mbona nakunja shati langu kwenye mikono? Manake sasa twaingia kazini, na hapa kazini hatulazi damu. Hapa kazini hamna mzaha, hamna mchezo. Mimi ni mwalimu wako, Mwalimu Mwinyi Masharubu. Na katika somo letu tunataka kuangazia jinsi ya kubadilisha majina yaingie katika hali ya udogo. Katika video ya awali, iwapo uliifuatilizia, nilikuelekeza hatua kwa hatua kuhusu namna au jinsi ya kuandika majina katika wingi. Na iwapo kwa namna moja au kwa sababu moja au nyingine hukuitazama video hiyo, jamani, na kusikitikia, lakini masikitiko hayo yanasuluhisho. Hebu subscribe kwenye channel hii, halafu uende kwenye video za awali, utafute kuhusu ukubwa mwanzo, usikilize kuhusu ukubwa. Kwa sababu gani? Katika kuandika ukubwa wa majina, huwa twafuata kanuni tulizojifunza kuhusu uandishi wa ukubwa. Kwa hivyo hamna jinsi utakavyojua kuandika udogo iwapo hufahamu kuandika nini? Ukubwa. Ushafanya hivyo, hongera, pongezi. Hebu tazama, mikononi nimeshika vitabu. Nina kitabu hiki ambacho ni kitabu cha kawaida chenye ukubwa wa wastani. Wastani ni kiwango cha kawaida cha kitu. Kisha nina jitabu kubwa, ukubwa kwa upana, ukubwa kwa maki, ukubwa kwa urefu. Ushaona? Sasa hili ni jitabu. Jitabu ni ukubwa. Lakini pia nina kijitabu. Hiki ni kidogo, kurasa zake ni chache, urefu wake ni mdogo, urefu wake ni mfupi, kisha hata maki yake ni ndogo mno. Sasa hiki tulikuwa na kitabu wastani. Kutokana na kitabu tukaunda ukubwa jitabu. Jitabu, hata tuingiapo katika udogo, tutakachokifanya ni kwamba kwenye ukubwa tutaongeza kiambishi ki mwanzoni. Kwa hivyo hiki ni kijitabu. Kijitabu ninamaanisha nini? Ya kwamba utaratibu uzingatiwao katika kuandika udogo wa majina ni huu. Sheria ya kwanza ni kubadilisha, badilisha, badilisha hilo jina, badilisha hilo jina liwe katika, kwa hivyo jina ambalo utakuwa umepatiwa, umeambiwa uliandike katika udogo, mwanzo utalibadilisha liwe katika hali ya, liwe katika hali ya ukubwa. Kwa hivyo mwanzo jina utalibadilisha liwe katika hali ya ukubwa. Sikiliza, sisemi majina. Kwa hivyo ninamaanisha iwapo jina ulilopewa ni wingi, mwanzo ulifanye liwe umoja, halafu huo umoja ubadilishe katika hali ya ukubwa, ulikuze liwe katika hali ya ukubwa. Ukikwisha kufanya hivyo, utaratibu wa pili ni utaongeza silabi
utaongeza silabi ki katika umoja, na iwapo ni wingi utaongeza silabi vi. Sasa huu ni wingi wapi? Mwanzoni. Mwanzoni mwa nini? Mwanzoni pa huo ukubwa. Mwanzoni pa huo ukubwa ambao umeubadilisha. Nina taka turudie ndipo tuweze kufahamu vyema kuwa jina ambalo utaambiwa ama jina utakalotaka kulibadilisha liwe katika hali ya udogo, mwanzo uhakikishe li katika umoja, umoja, kisha ulibadilishe katika hali ya ukubwa. Kumbuka kanuni ambazo tulijifundisha kuhusu kuandika nini? Ukubwa. Baadaye pale mwanzoni pa ukubwa upachike silabi ki iwapo ni umoja, na iwapo ni wingi upachike silabi vi pale mwanzoni. Hebu tutazame mifano. Ubaoni nimechora hili jedwali ambalo litatuongoza hatua kwa hatua kuhusu jinsi ya kuyabadilisha majina yawe katika hali ya udogo. Katika safu ya kwanza tutakuwa na majina yenyewe katika hali ya wastani. Hali ya wastani ni hali ya kawaida ya kitu. Kisha hapa jinsi tulivyosema ni kwamba ule wastani mwanzo waandika katika ukubwa, kisha unabadilisha katika udogo. Nitumie mfano nambari ya kwanza, niwe na mfano wa jina mtoto. Jina mtoto. Na kumbuka kuna jambo nimesisitiza. Hakikisha unapofanya hivi umehakikisha kwamba hili jina li katika hali ya umoja. Mathalani, iwapo nilikuwa nimepewa watoto, mwanzo ningeifanya katika umoja iwe mtoto. Ushafahamu hiyo? Sasa tunapoandika ukubwa, sasa hapo unakumbuka kanuni ama sheria za kuandika ukubwa tulizojifundisha katika video iliyotangulia video hii. Tulisema majina yaanzayo kwa silabi pekee na kufuatwa na silabi mbili au zaidi, twafanya nini? Twaondoa hiyo silabi ya kwanza m. Kwa hiyo ukubwa wa mtoto litakuwa ni toto. Kisha katika kuandika udogo tumesema vipi? Ni rahisi kabisa. Kisa na maana, utakuja kwenye huu ukubwa uongeze ki mwanzoni iwapo ni umoja, na iwapo ni wingi uongeze vi. Kumaanisha vipi? Kwamba udogo wa mtoto mwanzo utakuwa na hili toto, kisha mwanzoni niweke nini? Ki. Na vingi vitakuwa ni vitoto. Sio? Niwe na jina mwana. Mwanzo niandike ukubwa. Majina yaanzayo kwa sauti namba tano mwa. Waondoa hiyo mwa, waweka je. Kwa hivyo ukubwa wa mwana ni jana. Kwa hivyo hapa nitakuja mwanzo niwe na jana, kisha umoja ni kijana. Kwa hivyo udogo wa mwana ni kijana, na vingi vitakuwa ni vijana. Rahisi hivyo. Niwe na nomino kama mlima, ukubwa lima. Kwa hivyo udogo kimoja ni kilima, vingi ni vilima. Vingi ni vilima. Niwe na jina kama ufagio,
Ufagio, ukubwa wa ufagio ni jifagio, jifagio. Kwa hivyo katika udogo ni kuweka tu ki mwanzoni kwa ukubwa. Kwa hivyo nitakuwa na kijifagio, kijifagio, wingi ni vijifagio. Rahisi hivyo. Niwe na mfano mwingine kama wa kama mbuzi, mbuzi, mbuzi. Ukubwa wa mbuzi ni buzi, buzi. Kwa hivyo udogo ni kibuzi, kisha vingi ni vibuzi, vibuzi. Rahisi hivyo. Narudia kuandika udogo, mwanzo waandika ukubwa, kisha unaweka ki mwanzoni mwa ukubwa. Usisahau, majina yote katika udogo huwa yamo katika ngeli ya kivi. Kwa hiyo, iwapo nilikuwa na mtoto, sote tunajua kwamba mtoto ni ngeli ya awa. Hebu ona, mtoto ni ngeli ya awa. Alipokuwa mkubwa, tulipobadilisha katika hali ya ukubwa, likawa ni toto. Toto ni ngeli ya liya. Waona jinsi mambo haya yanapobadilika. Kisha katika udogo kitoto ni ki, vitoto ni ki vi. Kwa mambo haya usiyasahau. Katika udogo ki vi. Niyo na mlima. Nomino mlima ni ngeli ya u i. Katika ukubwa lima ni ngeli ya li ya. Kisha kilima vilima ni ngeli ya ki vi. Maneno ni kama hayo. Na kuomba mwanzo ujikumbushe kuhusu kuandika ukubwa, maanake jinsi tulivyoona ni kwamba huwezi ukaandika neno katika udogo iwapo huna mwao kuhusu jinsi au namna ya kulibadilisha hilo jina liwe katika hali ya ukubwa kwanza. Enda kwenye vitabu, fanya mazoezi mengi zaidi kuhusu kubadilisha majina katika hali ya udogo au katika hali ya ukubwa. Sehemu itakayokutatiza hapo kwenye chaneli hii, kuna sehemu ya kutoa maoni. Tuandikie maoni. Mwisho wa video hii patakuwa na njia za kuwasiliana nasi kwa kutumia rununu, kwa kutumia barua pepe, kwa kutumia mitandao ya kijamii kama Facebook, Twitter, Instagram. Yaani hiyo nyingine nikumbushe, njia hizo zote. Usichelee kuwasiliana nasi. Usiogope kuwasiliana nasi, manake tutakujibu kadri ya uwezo wetu. Lengo letu, nia yetu, kusudi letu ni kuhakikisha kwamba tumeweza kukufaa wewe kwa njia itakayokuwezesha kuweza kukabiliana na mitihani kwa njia ambayo ni rahisi, ufanikiwe katika mustakabali wako. Nimekuwa mwalimu wako, mwalimu akupendaye, mwalimu anayekuenzi, mwalimu anayekuthamini, Mwalimu Mwinyi Masharubu. Tukutane katika somo lijalo.